Hivi unamjua mchezaji ambaye alicheza mpira kwa kiwango cha juu mpaka wazungu wakampigia magoti? Fikiria uwanja mkubwa ukiwa umejaa maelfu ya mashabiki, taa zinawaka, kelele zinapanda, mabeki wawili wanamkimbilia mchezaji mmoja mwenye mpira mguuni, lakini ghafla anasimama, anauangalia mpira, anatikisa kiuno upande mmoja, mguu wake unaenda upande mwingine. Beki mmoja anapoteza mwelekeo na wa pili naye anaanguka chini. Mashabiki wanapasua anga kwa kelele za ajabu. Kabla hata hawajatambua kilichotokea, mpira uko tayari kwenye nyavu ukishangilia. Huyo hakuwa mchezaji wa kawaida, hakuwa mtu aliyekuwa akicheza mpira, alikuwa msanii, na uwanja ilikuwa ni jukwaa lake la ajabu. Jina lake lilikuwa ni Augustine Azuka, yani JJ Okocha, mchezaji mmoja mwenye kipaji cha asili cha ajabu zaidi kuwahi kutokea barani Afrika, raia wa Nigeria. Safari ya Okocha kuelekea kwenye ramani ya soka la dunia ilianza Nigeria kabla ya kuelekea Ujerumani, ambapo alijiunga na Frankfurt. Huko ndipo macho ya Ulaya yalipoanza kumtambua. Okocha hakuwa na hofu ya mpira. Alipokea, alionekana kama mtu aliyekuwa akizungumza nao. Chenga zake zilikuwa na ubunifu wa ajabu. Mabadiliko yake ya mwelekeo yalikuwa ya ghafla na ya kushangaza pia. Uwezo wake wa kushikilia mpira ulikuwa ni wa kiwango cha juu sana, lakini kulikuwa na tukio moja ambalo lilimfanya azidi kuzungumziwa: mchezo dhidi ya Kares Luhe. Mbele yake alikuwa mmoja wa magolikipa waliokuwa na uwezo mkubwa sana katika historia ya soka la Ujerumani, na huyu alikuwa ni Oliver Kahn. Okocha akaingia ndani ya eneo la hatari, akamkabili Kahn. Badala ya kupiga moja kwa moja, akaanza kucheza mguu wake na mguu mwingine, mabadiliko ya mwelekeo. Kahn akafuata, Okocha akarudia tena na tena mpaka golikipa akabaki akitafuta jibu. Kisha Okocha akapiga golini, uwanja ukaripuka, na duniani kote watu wakaanza kujiuliza, huyu kijana ametokea wapi? Mnamo mwaka 1996 Okocha alihamia Uturuki na kujiunga na klabu ya Fenerbahce. Huko hakuwa na muda mrefu kuingia ndani ya mioyo ya mashabiki. Kodikoi ikawa kama nyumba yake. Mikwaju ya adhabu ndogo, mashuti ya mbali, chenga za ajabu, na zaidi ya yote ni burudani akiwa na mali. Okocha alikuwa ni aina mchezaji ambaye hata kama timu yako ilikuwa ifanye vizuri ungeendelea kutazama, kwa sababu ulijua kwamba wakati wowote angeweza kufanya jambo ambalo lingefanya usimame kwenye kiti na kushangilia kwa ajabu. Mnamo mwaka 1996 Okocha alifungua ukurasa wake mwingine mkubwa katika maisha yake ya soka. Akaenda Ufaransa kujiunga na Paris Saint-Germain. Hapo ndipo alikutana na baadhi ya majina makubwa ya soka la dunia, na miongoni mwao ilikuwa ni kijana ambaye baadaye alikuwa mmoja wa wachezaji maarufu zaidi duniani, Ronaldinho. Okocha alikuwa mmoja wa wachezaji waliomshawishi na kumfundisha kijana huyo, lakini kama historia ilivyokuja kuonyesha, mwanafunzi naye akawa gwiji mkubwa. Kisha ikafika mwaka 2002 Okocha akaenda Bolton Wanderers, na wengi walijiuliza, je, ucheshi wa Okocha unaweza kufanya kazi katika ligi kuu ya England? Jibu likawa ndio, na sio tu kwamba aliweza kufanya kazi, alifanya uwanja mzima uonekane kama jukwaa lake. Katika miaka yake ya Bolton, Okocha alikuwa zaidi ya mchezaji, akawa nahodha, akawa kiongozi, akawa kipenzi cha mashabiki, akawa moja ya sura zilizotambulika zaidi za klabu hiyo. Kila alipokuwa akichukua mpira, mashabiki walikuwa wakisubiri kitu, kwa sababu alijua kwamba Okocha kuhitaji nafasi kubwa kubadilisha historia. Alihitaji sekunde moja tu, chenga moja, mguu mmoja, mzunguko mmoja, na uwanja mzima ungegeuka kuwa ukumbi wa sanaa. Ndiyo maana mashabiki walimpa jina lilobeba utambulisho wake, JJ Okocha, sentensi iliyobaki kuwa maarufu, so good they named him twice. Lakini ukweli ni kwamba hata jina hilo linaonekana kama dogo mbele ya kile alichokifanya uwanjani, kwa sababu Okocha hakupenda kucheza mpira kwa njia ya kawaida. Alitaka kufanya uwe mzuri zaidi, alitaka watu wafurahie, alitaka mashabiki wasimame, na wakati mwingine alionekana kama mtu aliyekuwa akicheza mpira kwa ajili ya sanaa kuliko takwimu. Baada ya Bolton, Okocha aliendelea na safari yake huko Qatar kabla ya baadaye kujiunga na Hull City nchini England. Akaendelea kuisaidia timu yake kupigania nafasi ya kupanda ligi kuu. Hatimaye safari yake ya soka ikafika mwisho.
lakini kitu kimoja kikuisha, ambacho ni kumbukumbu, kwa sababu baadhi ya wachezaji huacha takwimu, wengine huacha vikombe, lakini wachezaji wachache sana huacha hisia, na miongoni mwao ni JJ Okocha. Leo ni miaka mingi baada ya kuacha kucheza, lakini bado kuna watu wengi wanafungua YouTube kutafuta JJ Okocha skills. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawatafuti tu magoli, walikuwa wakitafuta uchawi, walikuwa wakitafuta ule muda ambao mpira ulikuwa miguuni mwa Okocha na dunia ikisimama kwa sekunde chache. Alitufundisha kwamba soka sio kukimbia tu, sio kupiga pasi tu, sio kufunga magoli tu. Wakati mwingine soka ni sanaa, na kama wachezaji wengine walikuwa wakitumia mipango kuchora historia yao, JJ Okocha alitumia miguu yake. Hakuhitaji blashi, hakuhitaji rangi, alikuwa na mpira na uwanja ulikuwa turubai lake. Na huyu ndiye JJ Okocha, mchezaji ambaye hakutaka ushuhudie soka tu, bali alitaka uweze kufurahia. Mimi ni Paul Kanuti, kijana wa Storika.